Mic check 1 2. Mic check 1 2. Yeah. Mm-hmm. What's not happening? Okay. Yo, guys. Mambo vipi? Buru danini. Tension. Tension in a rise. Right now I'm fixing our Bluetooth. Ndo tuendele kama kawaida manze. Check. Yeah. Fiti. Mm-hmm. Yeah. Mambo vipi? Eh. Niambie nisikie. Kati nimekuja tu kujionea. Sawa, vipi? Karibu ndani. Hapa panaitwa SE Mic Drop Show. Na this is the SE Live. Tunakujaga hapa every Sunday. Ni kukam kuflow na beats venye inafaa au sio manzee? Wasema wameanza kutambua this show. Music play mode. So kama uja subscribe, make sure me subscribe. Yeah, let's do this. Yeah, manzi, it's yet another Sunday. Buru danini, tension in a rise. Remember, this is the SE Mic Drop Show. Na kama kawaida, is going to be maza. Ndiyo tunaanza, manzi. Nasikia leo kulikuwa na something like Nganya Fest, but ni rumors. Sijakuwa mtandaoni for quite some time, so I'm not really sure, but I hope wasiwa mejibamba if that is the case. So hapa kuna beat yenye tuneza flow nayo kama kawaida. I'll see you. El subscribe fit ati yeah meza siwezi weza wacha meza bila kitu ninaweza meza siwezi wacha meza bila kitu ninaweza meza. Weza, yeah. Yeah, remember this is the SE Mic Drop Show na kaa kawaida. Ati nini? I can see a mermaid approaching my direction. A mermaid approaching my direction. Yo. Me, I'm good. Nasikiza tu my beats hapa hivi. Wow, mbondele hapi. What? Unakuanga maeria? Eh. Unajitri yonana sikuile ukilamba maziwa. So mini kwa like, nakuanga ni mini kwa like, afu tuka notisi yana ze gari imenda wa like. Unakuna shindo mbona. Unakuna shindo mbona. Mbona like, senye gari ilienda ndo tulidi. Alafu kuwa na amani, na mizi kuwa na amani, ilikuwa tuko hiyo hivyo, eno nuko hivyo, I'm like, wesu ni Facebook waki. Yeah, so manzi, it's the SE Mic Drop Show, na off the screen, na another than Gresila, jimbo na lea mamoka off the screen. I don't know, but she's a mermaid, you will get to know why, someday, yeah. Yeah, mi niko, nimekuwa around. Yeah, hustling up and down, najua. Upup. Lakini mziki lazima tuipiganie. Lazima, that's why tuko hapa manzi. Hey, good news. Wewe kuenda Nganya Fest, ama zilikuwa rumors? Something like that, but nimesikia watu wawili wameniambia, but nimecheki manduthi mingi ziki. Yeah, but I didn't need a Nax. So Nax hakuna Nganya, maybe matatu first. Pink City reaction. Mhm. Alafu mhm.
what? So kuna watu wametembeza floats mahali. You don't say, mazi yondo tunaita creative economy. Mm-hmm. What? Hey, remember this is the SE Mic Drop Show reporting live from the recording studio. Adonani amekuja na ma-updates. The mermaid herself, niyo nini yako inakaa mermaid. This thing? Yep. Inakaa the pride community. The what community? The pride community. Where she? The colors, the rainbow. Wakage wakijua, eh? Yeah. Yeah, you good. Oh, was you on the flag? Yeah. Was you on the flag? No, man. It's so weird when munatufunza colors shule, alafu tukikuwa kidogo tena matambesa hizo colors, ukizimix hivi, it means this. Sebu imagine mtu mwenye hajasoma. Unaona hili we at least uko alert, uko open-minded venye. Anyone would think that. Sasa imagine mtu mwenye ajui nothing like that. Uski. Nilienda kwa Steve na nikapiga socks na Crocs. Eso wasi uko wako ni... Hey, I'm not sure. I'm not sure. Mbono go off screen. Am I supposed to be you the proper intro? Hey yo, this is the ones and twos reporting from your live recording studio. Yeah, chilling with one and only Gracie. Yo. Hey, how you doing? Kofiti, long time manze. Long. I miss this manze. Man, imagine it has to happen. When it happen, waulize hata kwa comments. Walai. When it happen, nyinyi ndo huwa msho hapa. Every Sunday. Every Sunday. Kwani wanawaambia nini? Every. Oh my God. Can imagine saizi hadi tunapewa saizi AdSense juu ya wasi. Yeah, so. Wanafanya kazi amazing. I think you should come closer to the mic. Oh, to the mic. So the reason why she's mad, maybe. The reason why. The color grading. Never say when it's the rainbow colors, but I'm straight to you. Yeah, she's just fashion. Yeah. Hizi juu za mambo zingine niambie labda. Mimi najua ni mermaid. Hata amenishow ni mermaid. I'm like, yeah. Ati mermaid in a mermaid way. Mermaid. So, there's a mistake I did back in the year. Which year was it? I think last year. Yeah, I started something and then mtu akaniambia. For me, I was like, "Wow, this thing is amazing." Nileven yunisa fanya kitu kama ku try and then it peak once, and then mtulukuna trust for advice. Akani advice otherwise. Oh damn! So like, so I was like, "Wait a minute." Hey. So this is about my nini IG Instagram. Dr. Sejo. And then support hapo hivyo. So, nikaanza kupost some content. Akaniambia, no, this is not what, this is not you. So I was like, hey, unaniambia, this is not me. Nah, the one who is. Because my account is going to blow kuliko yao. So I was comparing notes. So then nikasema, okay, since you guys are experts, it's okay. Then I pulled back. Then nikaenda nikaangalia, nika study, I tried to do that. And then I was like, let me stop it. And then I posted something previously from, and then it picked from that story again. Don't go like, guy, go see your account, I think you're going to blow. So, man, say,
whatever we are doing, hata hiki kaa nonsense, kuna watu wenye wanati pale nje. People are craving, people are craving, because mimi najua some people are learning. So tell us about your subscriber. Tuko vula. Tuko vula, mambo ni vula. Mambo ni fresh. Mambo ni fresh. So you graduated? Yeah. Na huku niita graduation party. Look at you. Ama we fix one for you. Why not? Uski, uski, the invitation ilikuwa itaka two cards. Adi watu wetu walikuwa inche. No, not from the school, like there is that one, and then there's the after party. The after party. Okay, we went with the fam, then after that I went and slept. Like it was no, I go a big issue, I go a big issue. Oh, do we come number one? Kwa fam, Adi Martha alikuwa around, so tulikuwa like, tulianda to somewhere we ate, then kila mtu akarudi maeneo, nikarudi nikalala, since it was a big day, and I was tired and stuff. Yeah, I get it. So since that day we got to hang around. Yeah, I was just your day will go end happy by the way. The day we locked eyes, the last minutes. Coming back here to Kope. So we are going to go to Shimo. So I was like, well, and then the driver, akisikia ume, senya meka, anaingia ndo, aezi ngoja, ye mese. At least we get a chance to meet. Yeah, ndoya. Sasa tu hata tusikie mstari ama zaidi. Oh my god, mstari. So imagine the mic drop show na kaka waida is going to be maza ndo tunaanza. Buru da nini? Tension in a rise. Jitu kona nani? Tuko na Gracilla. Here on stage is Gracilla. Yeah. Aya, try to dance Gracilla. Sindio? Hey, adi. Hey. Istaili na kuwaga noma, usiki unaifanyaga tu na anything. Look at the cutie, look at the beauties. Life na pass, life na pass, life pass, life pass. Siwezi msogea kisonga na tomato perifito na mani sari kitu. Uneza mali kitu si... Iyo imbo niliandika anaza wani. You. Kwa Twitter tukaje kwa dance jamani mbona. Si Bobo alikuja. Bobo alikuja yo Sunday na akadance. There are like three of them. Deadly. No, was I on Sunday? Oh my god. Mbaka amapiano. Amapiano. God damn it. Yeah, tuendele. Kidani nipitua na a lot. A lot. Yani like two Sundays ni a lot of days. Nusikia tinikuwa kubadu area. Ukotu around, nile tuko like. Laziness. Just chilling. Ile kujivuruta like unapiga. Yonje. Ndakutosha maliza. Ni discourage na pia lalams. By the way, kuna mtu bado amekaa mahali anafikiri hivyo sasa. Alafu kwa kisko imeisha na venye nimekuja tu mosi. Usikii umeingia nikianza. For real. Yeah. Good timing. Buru da nini? Tension in a rise. Tulikuwa tuna dance. Ah, toa the next time. Nini ikona song ama ni beats peke yake ikona song kidogo muski dogo woi Joshi Daizo ni ma hiyo ni hip hop yeah atoje za tumeza dance na ya tuwezi nataka so fast. Yeah. Ati wow, mazi wasisa hiyo wanaona rice. Uh-oh. Pole. He's a man. Buru danini tension ina rice. Gracilla anataka wimbo zenye sina. Amuta ukoona, you can connect the Bluetooth. Niko na macho tatu, nionyeshe nisionyeshe. Macho ni tatu. Yeah. Ati. Chaja ni type C. Ati. Ulika mwizi. Ati. Usiki jana, kuna jama fulani tuliko tunambia na vinyo tukama hapa leo. Mm-hmm. Baka tunasema tujifunze malaisi zenye tukifika hapo. Tunachachisha nazo. What happened? Aspo kama, nze. Mm-hmm.
ako na deni. Yeah. Na anaitwa Deni. So kuna lights clan. Sijui kama nitakumbuka. Ilikuwa tukuje tuchapiane hapa na yeye. Ehe. I'll try. Okay. Sijui hata inaenda na vitu gani. Flow, flow. Karibia, karibia kidogo bana. Ati yo. Eh, eh. Tension ina rise. Burudani. Yo, nikufollow tu pale. Eti production. Tukovula. And I think when I grew up, I had more confidence. Sindio? I guess hata mimi kuna maturity flani na panel system flani kwa like I see you go fish it. Because this is not normal. You have to be so psychotic. Hey, ufaitwa I normal is too overrated, bana. Abnormality is the new normal. We had it, the new normal. Ndio hiyo, bana. Adi. Because you are weird and unique. Yeah. Ukwe tuna weirdness yako. You as long as yeah, as ukwe unique. As long as wewe vitu unafanya. And you're being you. Unajua kuna vitu zingine utakao kwenye but unaogopa mwenye watu watasema. Yeah. But sasa usiposikiliza, you're just doing you and being you. With your own weirdness. You represent you. Your own label. Your one, own two. Kila kitu. Eh mbaka wazee wananyema eh ati tabu ati hizo mistari ati nikaanga siji beat ni gani tunaweza try out tu ya yeah, yeah, yenye Twitter flow tu to flow tu wewe watu na flow kuna yenye Twitter come juu we have to fix them in I don't know if eh my waves ni sawa mabansi eh I pray tu nisifokoze juwe, we. Sijafanya enough free hustles. Mm-hmm. But I'ma try. Ndawakilisha. Yeah, manzia siyaibisha, usio. Let's buruda nini, tension ina rise. Remember this the SE mic drop show na kaa kawaida. To see ndo show tuneza wa pair flow yenye kawaida. Mm-hmm. Wengi wenye mneza elewa si kawaida. Da, kusimama hapa mbele si kawaida. Hawa si wanacheki waki flow, flow tu wana pass pass. Sini ma viewers tu au wana follow tu. Ruti hiyo tu. Ya jen, kopiti. Niku follow tu, tuko vulai. Esti, esti. Sound of my being, you're the one who's my alpha. Indo generation ya kesho. Why, Sando, I say, Akesho, it's the good thing was you come to learn from us. Yeah, and we'll be good examples. Yes, I'm going to try to set a very, very important and good example. We are inspiring hope. Yeah. Hey, boy. Aspire to inspire. Uski people can learn from you and then you make it through that. Sindio? Like ukipata tu watu hata si like, wengi, wawili watatu wanakuamini ama wanapenda what you do. Yeah. That's it. And then you have to do it. You need the follow. It's not like to tell them. Mhm. Unaifanya tu like you're doing. Yeah. Be present. Doing it at because someone is watching. Unaishi tu life yako na kuna mwenye anaipenda hivyo. So by the way, there are wasi kuna wasi nyo redu washaanza kusema osi jui mambo mingi hapo nini kwa comments. Mika, if there's anything kuna kitu unafaa kusema, just put it on the comment, wazi wazi. Usi niambie vulai, niambie kwa comment. Because hii ni show, there is this, and then there is me outside there as a dad, and be able to separate the two. And you vala... because some people you just follow supporters ka unaweza. You can see ndo hata zi tunatry tunaanza. We're just trying this thing. We're trying to inspire hope. The least you can do is just support. The least. Yeah, the least. With a like and a share and subscribe. And a piga yo subscription yapo ta. Jamani, usiogope. Usiogope bonyeza. Bonyeza hicho kidogo. So, mnakumbuka production ni kubwa. If you have a story you want to be narrated okay. Visually, contact this number hapa hivi. This production iko hapo kwa description. Na ime flow, TSC production iko hapo kwa description.
production imedescribe hiyo. This is S in mic drop show. Hii ndo show tunaweza wa show, si ndo tuko na flow flow ya ku flow flow. Ati skeve naambia watu hii. Ati hawa watoto watu sikizie, tukibonga watu angalie, mambo tunawaambia sie, watakuja kuya angazia. Okay. Hey, I'm gifted man. Say, come, there's a flow if you're aware. See, we have to think and think and overthink. You have to me a brain cells is all thing. Hey, all of a sudden, my legs is even chitokeza. Vijaya chitokeza. But these are scoop from somewhere. I don't know where they came from. Nije nisi seme nisikie, uje unambie nisilie, ukijani sema nisikie, nitawaonesha mambo sio, tumoshika hindi yota mzia, usiseme misi ja kwambia, mambo ya kuseme utiliwe. What are those? That's some motherfucking lies, yo. What are those? What where are did those? They came? As long as you're flowing, then I give, bana. It's vibing. It's vibing, eh? You want me? It's a few beat, pass. I don't need to ask you something. Nai? Hey, my car up feet. It's not like a game. Yeah. This is the SE mic drop show. Na kama kawaida is going to be maza. Ndiyo tunaanza. Burudani. Tension in a rise. In city ya kudance. Kwanza dream. Kila choche tu ni mask on. Manjina saka ni ya kwetu na nyaya Shura na Zuri ya Pablo. Bizi ya naguwa mkali. Angekuwa pasa ni naguwa mefo. I think kwa mende hizo onganya festo. Oh, nishia. Usiki, siya nitagwa icon. Usiki kwa na nipo klami ya pole. Waaaaa, hey, you make sure umemuonesha. Ai, tutae beat. Inaonekana kabisa. Alafu, so unajua tunatumia selfie. Ime invert. Oh, yeah. But bado iko fiti. You know how the mirror works. Look on the water. Iko na level ya icon. Chat up to the other bit. Since the cold is cold. Ziwashi. Tudumie hiyo. Hiyo itabidi umengangana naye. Yeah, you're like a Espanyol. Espanyol vibes. Espanyol. Poquito motueto. Poquito motueto. Ati? Tuambie, ati? Aingiani nayo. Giza ikifika tatuashe. Tukienda home tochi tuwashe, tukiingia klabu tazi wake, zizunguke zunguke tujibambe, tujibambe, ndo hiyo te imekam, mama pima ongeza wacha kujam, mimi sitaki chesa kam na gam, tujibambe. This is the SE mic drop show na kaka kawaida. Tumeingia kiluya. Mapeka, wapi mapeka? Bungoma. Usia, kaka meka. Ango na andi mnasemaje? Hii ni batanizo. Tuachane tu. Even it's gonna ask you speedy, ay. Ah, manzi. Mbona sina the beat? Wacha tusikie inaenda aje. Check 1 2 3 ati.
tuachanakanazineza flo natanilokaisina kit bikepacker blue, bikepacker blue, chic red. This is the SD Mic Drop Show. Ndio tunaanza buru danini, tension in our rise. Uski omote nilifanya hii hairstyle, the name of nifanya hivyo nyo zumba na kujaka. I love kikagwe. Nifeel niko mayodo. We. Yeah, like, I don't ukile nyemtu anaenda kuongelesha alafu they just I love to na kaswa. In the name of just okay, doing. What do you guys think? What do you think? This is Team Natural, so we got something. What do you think? In the name of Masemaje. Gresila anasema amekamna nywele imekam imeweka hivi side asema nisha. Ushaipika mayai bila kuweka kwa pan alafu ikakuwa fry, ukashangaa imeendaje ikakuwa hiyo ni fry, nikazungusha geuza bila mafuta swai. Ai, hiyo swali sijali, jisuwezi elewa mbona iligeuka kirao, ikakuwa round, inakaa kama jicho, ai. Ndapunguza. Ai, usiki kuna mtu alibanja, aliosha mayai. Unaosha aje mayai. Bana ndo umeeka unafanya fanya hivi alafu unaosha nikakuosha maziwa atijui imetoka kwa ng'ombe direct una do the washing aliona meat ikioshwa so like anything that comes from the animals yeah. Una do the washing meat oh so akapasua mayai hapo akaiosha bana ajui it's the end of it achukua maziwa aliona particle flani ya black so like what's this acha nipige usafi e usafi nikale kapotea. What? You already in a dissolve very fast. Kale inaisha unabaki na maji yako hapo na maziwa kwa mbali hata kala hakuna. Unasikia tu hapa kulikuwa na maziwa. Maziwa like I was here. Eh, I was here. Man. I was here. Ah, umesikia je hizo mistari? You tell us. Hizo ni mistari za Grisila. Sori za jamaa. Ah, unajua unajua unaimba na beat. So. Unaongea na hii flow so mimi niko like hizi mistari. Mistari tu vile unazipanga. So this is the SE Mic Drop Show. That is the point. Eh. Geo beat ndio wewe inakupea hiyo story. Tutaona kati za pata story nyingine. Sasa flow kufana. Ai. Wanyala dundo. Kamongo, kamongo, kamongo. Wewe. Sasa mimi na kibidi. Sasa nzauti tu ningeongeza. Si ndio? Nani sasa mlipea? Nani mlipea hii kazi? Don't tell me the end of it. The radio mode out. Sikia tu aibu. Senye mtu amegojea. One minute. Music play mode. Kijana, siwaragie. Ananga time. Ndoya henda. Awe nikota tuonyesha next time. Ndiyo nimeleta. Awe tuonyeshe kishu. Asa hii tukwa na raka. Chanzi yako kuomoga ikaenda hivi. Ai, mambo vipi, mambo vipi. Fiti, fiti. Sindo zile vitu unapenda hapo na vitu gani za? Awa manjoti? Ai, manjoti za hivi. Hei, hadi mazaa. Kwa hivyo ni kuona games? Siyo. Wazi wa timu kubwa. Sisi na sisi ni kunongoa mizuri tukiendelea na the show. Guys, kwa hivyo watu wanakuja wakurafu. Watu wakurafu? Yeah. Wanakuja wanzo. Adilo walikuja?
Hey, of course. Hata huu ni rapa, huu unaona hapa. Bado. Huu anaweza kutoa mbio mbaya. Unanitoa bado. Unataka kuangusha mtu wa jini wanda. Eh, ni bado mpinyo ya kuwa. Ah, acha tupweke karibu. Ah, usichague beat. Uje hapa kwanza ujitaje. Hey, manze Buru Danini, tension ina rise. Acha tuone ukaa ni mwoga. Nani mimi? Acha nipige. Yeah, yeah, karibu hapo hapa kwa mic. Ziogombe, hapa kuna mgeni kwanza ajipige the intro. Introduction. Sasa ndo tuendelee. Waambie, waambie. Eh? Eh, waambie. Unajiita aje? Najiita David Oke. Mhm. Kutoka nimetoka hizi side za Nakuru. Nax. Eh, yeah. Nax. Ehe. Sau kutuni Kamboka. Kamboka kidogo. Bado so, kwa anti yangu, bado natulia. Okay. So una umekaa mkuwakilisha wewe ama Nakuru City? Ama kuwakilisha Nakuru City? Kuwakilisha Nakuru. Safi. So watu mmesema kuna kujichagulia beat, ndio? Hakuna. So una flow na beat yenye iko hapa. This is the SE Mic Drop Show. Anything unaweza flow nayo. Unaweza but sasa. Ama tumtafutie. Like unajua sasa issue ni tunaweza tafuta sana. Hey, kuna kingine ulikuwa nake hapa kumkile siku nikikuja hapa tukiwa na banji. Kile kibit fulani ulikuwa nake ukasema ni kia wenyewe. Oh, flan. Eh hey, we. Zingine unajua na kwa nimeunda alafu. Zishanunuliwa sasa. Mwenye akiweza kuta hadi nimeweka tume. Na hiyo hiyo naweza na. Nimeza na dakika zenye zinakimbia bado kidogo. Ndio kidogo. Entertainment. Nimejua hata ni gani tutaweka. The my lord. Ai. Tiseji. Unashangaa kudikuta. Kwa studio. Rada sasa. Hadi. So thank you for coming. You did a thing. Bode. Kuja hapa. Yeah, this is the SP Mic Drop Show. Ndo tunaendelea. What? Tumekuwa je wa grainy, but sisi nani? Tunafikia kuna Madrid. Mkwaje nani kina Miles? Mko fiti? Sina zitu ende hapa na kasho ndo mambo imejemka. Na yo ni nini? Hiyo ni ngoma. Sorry. Duize du. Kwa kutubara kwa ndio. Unaitwa hapo. Ndio, kama flow na hii. Gani? Hii. Hii inaenda mbio vizuri. Hiyo, yeah, manze, this is the SE Mic Drop Show. Na tuko na msea nataka kutu show. Venya kona vibe na flow. Kwa hii show, yendo aneza tuchomoa inje. Ati, Gracie, take it away. Alafu sa isi angalia daere. Karibia yeah, usiki ketu. Endelea. Na Gracie, honi, bro. Usiki wani ya sa. Hiyo, imekata. Eh? Imekata. Kiyaro bani. Bang. Abu yanzisha, yanzisha. Nisikie bado. Oh lord. David Oke. Ati bang. Hey man, usikie ya dikelekani maka. Hey, slengine nituwa loku ibo. Kari, si ati nia. Ini ngoma. Eh, hiyo mix usikia beat ilikuwa nayo ilikuwa wazimu hadi ilikuwa ina ni nice tu. Nenda haraka. Yo. Inaenda haraka. Acha tusikie. Simple.
kuze bang. Yateza mashada nasikia kuze bang. Tuna bang. Tuna bang kuma push. Tukiwa na kina kush kwenye bush. Iti bush. Siki pongi, nipe kongi. Kanipata makejani nikiwacha tumakoro na mokoro. Yeah. Nakapeleka manyoni na dance kwa viduji ya zani. Nakashikilia design kamesimamisha. Kanadai ati nikasetie kindong. Nikivuta Nyege nyege shape ya nyege. Yata haga ya kukona shape ya marenge nasikia. Kuikema ni ikembe kaya shiro. Nikiche ikema ni mwagie kama mende. Kasa sabi sabi. Kusiki bado mina kuwa harapa. Nivenya tu sija malizia malizia. Oh mangomu mende. Nikona mangoma ye. Eh. Ola. Nikona hazo. Ye Siju said moja imeenda bila. Ola basadi. Said moja siju imenyeshewa. Saidi. Ye yeah. Kwa. Tuchenda tukikuwaga weusi. Ye Nafnes inaingia. Lakini ya zidu kitu ndio. Kusiki bado kuna siku. Ye hey, na ye banji ya nakuwa mbae. Unajua banji? Ye yeah. Usikio jamaa tulikuwa tunarapingi na yeye aje huku hivi. Siku ya mbele kukuja tu huku. Tulikuwa mkali. Tulikuwa mnashindana ama? Eh tulikuwa tunashindana. Anapiga malazi leo. Mm, afu usikia eh. Hadi tulikuwa tumetoa kani mtandao maka moja. Wala. Mm. Eh. Hadi ndakuja tu. Tutakaa. Eh ndakuja. Sitani kimalizia kuandika za watu ndio zikuje kazi imefuatana. Shooting. Yeah. Usaki kwa engine. Yeah, usaki bado. Yuko fiti. Simba. Yuko fiti bado inaweza. Unaona? Unaona mwingine lakini si rap. But sasa hizi unajua hizi beat zenu hadi si nini? Kuna zingine sijui huyu jamani kufuta alifuta ama hizi fresh nyingine hasa. Ni fresh nyingine? Mtazani ni hiyo bado. Ni hiyo? Kidani ndio anasema hiyo. Hiyo ni ngoma yenye umeacha hapo hivi nyuma. Ah ni ngoma. Ah iko ni beat sisi. Yeah, this is me. Yes, he beat. Yes, so tena ni mzima mzote. Ebu irudishe sasa. Iyo sasa usikize zote yako kwa ngoma Kenya nimekuimbia bado nasikia. Ni maji yo buruda nini? Tension ina rise. It's been amazing. Manzi hadi tuko kwa giza. You guys support banana tuna tana mko hapo. Yeah. Yeah, so let's do this another time. Ni bang time. Kumalizia na hivi. Eh. Kujomaliza na usiku. Yeah, shika hizi mzee. Mhm.
What's popping? What's popping? I'm popping. Wow. Mindo big deal. Mindo big deal. Oh yeah, I'm like a Ah, this is We thought it was common science. Gracie la nafaa to pay 3K. Was it? Where's the shrub in action? Yeah, this is the SC Mic Drop Show na iconic ami wasi. Tuende kazi. Ete. A chest paper missing go jetika miracle. Resolutions on a mission kama Interpol. Baby steps dogo dogo tutafika though. Beat it like ni imbe. Ndoyo. Ndoyo. Adi. Ah. Enye I chest papers, I don't need miracles. What? What is this? My baby is calling Tizzy. Hello. What? It has cut. She has cut. She has cut. I'm scared ni mimi. When director is saying my evil bala. I chat on pigia na ingi. Eh, budum pigia. I did we settle this once and for all. Ebu niangalie biz, we settle this. Yo. It's about to go down. Cheki venya tuko usiku, mahali usiku nje na gina. Eh, director. Fiti. So easy, just a minute to make a call. Let's make this call, man. Yeah, fit in. Hello. Mimi nimefanya nini? Utaki kwenda? Mpe namba ya pili. Natoka sahi. Unaenda fa. Naenda, oye siupele namba yako. Ama, goja nikubea Gracila. 0703 umefika hapi? 168 Alafu 592. Ah, Franyo. Iko sawa? Haya, mpe hiyo. The radio mode up. Si director. We, ai. The shugli bana ulisema aje. Usieke. Music play mode up. Ah, hii. Hebi weke usikize. Oh. Alafu the shugli vida inaenda aje. Inaenda fiji. Yo, tabonga. Yo, manze tumekafunga, najua ni audio. Tumefunga kuvia alikuwa na lines. Asilale na hizi lines. Asilale, alikuwa na lines. Alikuwa na lines. Tumbomoe, asilale nazo. Alikuwa na lines. Asilale nazo. Kama hizi. Bomoa lines. Ako na lines. Come basi uflo. Uko nazo, nitakukumbusha kwenye utasahau. Which